Tunataka tusikie wakiongea. Hapana, mimi nataka baba asikie akiwa nyumbani bana. Azimio! Sisiki sauti, wananchi wa Wajir muko! Nataka niwaachie mambo mawili yale nilikutana nayo ya maajabu sana ya mzee Mohamed Faye. Niseme nisiseme? Huyu mzee mnaona hapa. Wakati alikuwa waziri wa mambo ya kaskazini na mambo ya mifugo, alikuwa anapewa bilioni mbili kila mwaka. Wakati amekuwa saa hii tukiwa na yeye serikali kuu ya Uhuru Kenyatta, ministry yake ilikuwa inapewa bilioni tano. Sasa wacha niwaulize, yale mambo yote alifanya na bilioni mbili, yale mengine yote amefanya na bilioni nne, akipewa bilioni tisa za Wajir, hatutafanya Wajir ikuwe kama Dubai? Hatutafanya Wajir ikuwe kama Dubai? Jambo la pili, mzee wetu Faye. Huyu mzee mnaona hapa ni mzee anayependa amani. Siku moja tulienda cabinet, rais akamuuliza swali moja. Akamuuliza, nikitaka kusaidia watu wa Wajir, wewe kama mzee, ungetaka nifanye nini? Nimwambie vile alisema? Ama nifiche? Niseme nifiche? Mzee aliwaambia Rais Kenyatta mambo mawili. Akasema la kwanza, lazima niende pale nikuwe gavana na zile pesa bilioni tisa. La pili, wenyewe utakuja kujionea na utanunua shamba na ukae hapa. Hivyo ndivyo alimwambia Rais Kenyatta. Na yeye akamwambia wakati ukifika atakuja kumuunga mkono, amsaidie aingie kiti cha Wajir. Na kama Rais Kenyatta anamsaidia mzee Mohamed Faye, nyinyi mtamwangusha. Mtamwangusha. Huyu mzee vile tunamjua, kama ingekuwa kwetu pale kwa Wakikuyu, tungesema ni ile ng'ombe iko na maziwa kabisa. Lakini tukuja hapa, hii ni ile ngamia iko na maziwa. Mnataka ile ngamia iko na maziwa ama ile haina? Mnataka ngamia hii ndatoa maziwa ama ile haitoi maziwa? Kama mnataka ngamia ya maziwa, mjue si mwingine ni huyu mzee wenu Mheshimiwa Elmi. Na tuseme lazima muangalie mtu na vitendo vyake. Ile kazi amefanya akiwa mbunge na waziri hapa kwenu, kwa sababu sisi tukikuwa wizara ya viwanda, alikuja akajenga kichinjio kubwa sana. Na najua mkimweka kama governor, hicho kichinjio kitakuwa revived such that ng'ombe wenu na mbuzi watakuwa kichinjwa hapa, mna export mpaka Middle East. Ni mzee mwenye maono, ni mzee mwenye mipango, ni mzee mwaminifu. Watu wa Wajir kwa sehemu yote, huko wote, kwa kutoka mbali na mbali yote, niwe governor ya Wajir. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu tumepata devolution lakini hakuna serikali. Tunatumia ukabila kwa kutoa huduma ya serikali. Tunataka hiyo ikwishe. Tunataka kila mtu wa Wajir ajivunie health services, yani afya, maji, malisho ya mifugo, kupata soko ya mifugo, na hiyo ikome. Tuwezi kukua kuendesha serikali kwa ukabila. Kwa sababu devolution imekuja na tuko na kazi inatakana kufanya, sasa imekuwa ni kazi ya devolution counting ya governor. Watu wote wanatafuta governor. Watu wote wanatafuta nini? Governor, kwa sababu wanataka kuandikwa kwa county,
au wanatafuta kwa sababu ya contract. Tunasema inshallah nikiingia hiyo itakoma. Kila sub county itakuwa na wafanyakazi yake, contract itafanywa huko, watalipwa huko. Ukifanya kazi yoyote ya county lazima unalipwa kwa wakati ile mlikubaliana. Hakuna kuchukua hongo, hakuna 10%, hiyo itakwama mwaka hii inshallah.